Alright, asante sana. Maridadi, tena pozikibisha. Na hapa basi kuni stara moja tena maridadi zaidi. Tunakuja kulianza picha letu sasa. Bila shaka para stara kawaisha. Kisha, tukuja kupata. Asubuhi, walikuja hapa. Haki yetu! Haki yetu! Haki yetu! Wanahabari. Waida undo. Haki yenyu gani? Ulituambia ati huyu demu haongeagi. Na kumbe anaongeaga. Kwa nini unatinyuma haki? Naina. Mimi nataka tu kuongea na yeye. Na nyinyi ni watu wa kanisa. Unandanganya ati huyo manzi haongeagi. Sasa kwa nini unatudanganya? Mimi nataka tu kuongea na yeye. Kwa sababu ninampenda. Kwa nini unanikataza kuongea na yeye? Mother akamwambia ni sawa. Unataka kuongea na yeye wa nini? Nimwambie venye ninampenda. Nimwambie venye mimi nampenda. Tusikizane tuende na yeye. Mbona unakataza tuongee na yeye? Ako na haki ya kuongea na mimi. Wewe ndio unamkazia. Manze bado tu anamcheki Vaishari. Vaishari akaambia madha okay sawa. Ndugu oka. Haya. Madha ni oka kwa uguo. Jamaa wetu kuguza ule manze mkono akasikia mkono wenyewe hapa basi ni mnyororo kabisa. Yaani akasikia utamu mpaka kwa nywele. Alright. Manze akakuja akamwambia keti na ukae hivi kikanisa. Oh, ni mother ya boy. Okay, sawa. Hawa wako hapa? Mimi nani love chest nara? Kwa nini unataka kuongea na mimi? Antishtama? Tain, taka adu. Duni nakupenda agu yote. Na manisula. Unapenda mimi ama mwili wangu? Nane? Mwili sana. Sasa wewe roho sijui, lakini najua mwili. Mwili diyo napenda sana. Jis. Mwili yako diyo najua na diyo naona ni mzuri tamu sana. Manza kamuambia hii ni matope. Lazima uweze kuwa mtu ambaye ameokoka. Mwili ni matope hii. Siku moja tutakufa. Mwili, damu, nyama, zote zishikane pamoja na mkojo. Mvue nyeshe. Sasa hii ni matope itaisha. Lakini moyo wa mtu, roho ya mtu, ndio kitu muhimu. Ili ma... Yani hii ni matope. Hii ni matope. Hii. Wedwa ya kilo na adoro jaga muno. Kama hii ni matope basi yako ni mzuri sana. Mkara letika. Yote ni matope. Manza kamuambia ni matopo. Ni matope. Moyo ndio kitu muhimu. Okay. Juu ni matope. Situlale na wewe usiku yote. Juu hii ni matope hauna haja nayo. Siwache ni tulale na wewe mpaka asubuhi. Haya. Manza kamuambia uko na tabia baya sana. Jamaa kamuambia si ni matope. Tega. Si ni matope mbona unaninyima? Ya dao philosophy na agja maka. Unasema ni matope? Te. Mar matte ina prodhane le kama ni matope acha nicheze nayo venye nataka. Rodat lu. Kwa nini basi unaiosha? Kwa nini unaitunza? Kwa nini unataka niitumie kama ni matope? Haufai kudanganya watu wewe ni matope. Wewe ni bin Adam na unafaa kuenjoy maisha. Wewe ni mrembo sana. Wewe sio matope. Sasa anaambia manze acha kusema watu wewe ni matope. Wewe sio matope. Wewe ni manze mrembo. Na ninakupenda. Manza nishindo huu ni mtu wa aina gani? Ani, elua matashivani, anapatiagwa yogurt na tunyama akule. Ingawaje kanisa hao imekataza. Sasa kipatiwa, anaambiwa kuja kusikiza huyu manzi. Venye ambavyo jamaa wetu, Aru Ajuni ni mzuri. Brani? Mambia Aru Ajuni ni mtu mzuri. Uliona akipiga watu wakamfuu juu yako. No one. Unafaa uolewe na yeye. Huu jamaa ni mzuri sana. Tagaru, chakulanti kurado. Gama. Ndiyo tokutoke kwa hii maisha. Wanze kukunywa yogurt, chocolate. Ndama. Kamuambia kai, si unajua kuolewa ni vibaya. Kuligana na venye hii dini nasema, lakini huyo jamaa ni mzuri. Sasa iko hivi. Yeah. Mimi nataka kujitetea kwako. Wewe ni manze mrembo sana. Ebu angalie venye uko na sura mrembo. Ebu angalie venye kiuno chako. Mtu anafikiria tu kukushika hivi tu. Wewe ni mrembo sana. Na mimi sitaki ukai maisha ya kukaa hapa ati ukuli nyama ati unaenda ukiombaomba. Angalia mimi. Mimi ni tajiri kutosha. Zile dege niko nazo hujaiona. Maproti niko nazo hujaiona. Mimi siogopagi mtu yoyote. Sasa mimi ni mtu ambaye ako na kila kitu. Hoja kukaa huku sioni. Na si ati ninakubembeleza sana. Nikukusaidia na kusaidia. Mambo ni mawili. Kaa na shida ama kaa ukuwa na utajiri. Unajua uko mpaka watu wananiita aje? Watu wananiita mwenye maproti. Jua venye niko na maproti mingi. Hiyo ni kadi yangu ya kazi. Unipigie simu. Ondokea shida. Kuja kwa utajiri. Sina mambo mingi ya kukuambia. Na nimeondoka. Wachana na shida. Kuja kwa utajiri. Kuja ukae raha mstarehe. Na sina megi. Na nimeondoka.
matajiri hawaogeagi sana. Yote ni staili ya kujitetea sasa. Subscribe, comment, and talk video, comment, hitena. Kwaheri.